kwenda Kiabu, Laikipia, Meru, Tharaka Nithi, Nyandarua, Laikipia, Nakuru, Nairobi. Tumesema rais wetu ni William Samoei. Na sisi tumesema hatupangui. Na sisi tumesema serikali ya Kenya mwezi wa August. Wetasi yako hapa. Mudavadi si yako hapa. Hasra si yako hapa. Viongozi wa Mount Kenya si wako hapa. Wakule pwani si wako hapa. Serikali ya Kenya in August iko katika Kakamega siku ya leo. Na mimi nataka kutuma ujumbe moja. Our president, I respect you and we respect you. We saw you had some youth in the state house yesterday in Nairobi. Mr. President, you have been the president for 9 years and the youth of Kenya have been around. But your Kenya, maneno ya help umewakatia. Rais Kenya. Na kwa hivyo, Mr. President, in the 9 years of your regime, 35,000. Na kwa hivyo, Mr. President, in the 9 years of your regime, our youth have descended into joblessness. And it was despicable yesterday to see the Kenyan youth with handouts. Ati walipe nyipo ya kutukana viongozi wengine. Rais wetu tafadhali, Wakenya wamekataa maneno ya project. Wamekataa hiyo project tunawaletea ya tinga tinga. Wakenya wanasema haina mafuta na haina miguu. And we want to warn those people that wanapea rais wetu mawaida. Please, history ya Kenya ikiandikwa, wale watu ambao huko karibu na rais wetu mtakumbukwa vibaya sana. Mtakumbukwa kama wale watu walipea the wrong advice to our president. Abianze kuangalia maneno ya succession. Na tunajua maneno ya Kenya, hakuna outgoing president amewahi fanya succession yake kama amekalia kiti. Rais wetu, tafadhali, staafu pole pole na staafu kwa heshima. Kwa hivyo, kwa sababu wa Kenya hawapangui, wa Kenya wanajua kujipanga. Wacha nione kuna hasira, kuna hasira, kuna hasira. Asante.